yanayotokana na kuota ndoto ya mapenzi. Moja, inaharibu ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiota ndoto, ukawa naota ndoto, wengine wao wanaota ndoto. Nimesikia kwenye taarifa ya habari, mtu mmoja aliota, anasema aliota ndoto amelala na nabii, afu na akapata mimba kweli na akazaa mtoto. Yaani ameota ndoto kabisa amelala na nabii, akapata mimba kweli na akazaa mtoto. Ilipitia kwenye ndoto akazaa mtoto. Kwa hiyo hapo manake umeshaolewa tayari na huyo nabii. Kama sio ni sura tu ya nabii, ni mtu mwingine, ni shetani tu, wao umeshaolewa na huyo shetani. Wao hauwezi, na shetani anakuwa na wivu sana na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ana wivu sana. Kwa hiyo kwanza hata mume wa kawaida hawezi akakuruhusu kutoka nje ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Sembuse shetani mwenye wivu, mwenye roho mbaya, mwenye roho ngumu, anayeipeleka hata kwa watu roho ngumu ya kuua watu. Kwa hiyo anakuwa na wivu sana. Kwa hiyo ukiota ndoto kama hiyo, inatakiwa ujielekeze sana kwa Mungu ili akuondolee kitu kama hicho. Kwa hiyo unaweza ukaota ndoto na usipate ndoa kabisa. Unashangaa inapita miaka 30, inafika 40, inafika wengine hadi 90. Kwa sababu ulishaota ndoto na mtoto kwenye ndoto huko. Shetani ameshazuia na ndoa yako isiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhara mengine, anaharibu mahusiano yako. Ukiota ndoto unafanya mapenzi na mtu, anaharibu mahusiano. Shetani anaharibu mahusiano yako. Kwa mfano ulikuwa na mpenzi, ulikuwa na mahusiano mazuri, mlikuwa mnapendana, nasema mnaishi Kristo. Shetani ukianza kuota ndoto umeanza kufanya mapenzi na huyo mtu, hata huyo mtu ambaye unaye kwenye mapenzi, kaota ndoto unafanya naye mapenzi, shetani ameshakuingilia dada. Huyo ni shetani ameshakuingilia. Bwana Yesu asifiwe. Ni shetani ameshakuingilia. Kwa hiyo inatakiwa ukae makini sana, kwa sababu hiyo ni roho ya shetani ambayo inaharibu mahusiano yako. Usichangaa umeota ndoto unafanya mapenzi na jini. Umeotafanya ndoto unafanya mapenzi na babu fulani. Unashangaa baada ya siku 2-3 mpenzi wako amekuacha. Wengine wameolewa, anashangaa mahusiano tayari, ndoa tayari imeshaanza kuvurugika. Imeanzisha vita ambavyo havieleweki imetokea wapi. Kwa hiyo si ndoto ambazo ni shetani ameshazitumia kuharibu mahusiano yako. Bwana Yesu asifiwe. Madhara mengine, analeta mahusiano mabaya kati yenu. Mnaanza kuchukiana. Unaweza yaani hapo sio kwa mahusiano tu ya kawaida, hata mahusiano ya wazazi. Unaanza kuchukiana. Changaa mzazi wako anakuchukia, alikuwa anakupenda sana. Kila sehemu anakutuma, kila mahali akitaka kumwagiza mtu fulani lazima aje kwako, akitaka kumpa mtu hela lazima akupe wewe. Lakini unashangaa mara umeota ndoto tu umefanya mapenzi, shangaa mahusiano tayari yameshakatika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni ndoto la agano la shetani, umeshafanya agano la shetani. Na ndoa ni agano. Mapenzi, yani mapenzi, ukifanya mapenzi tu ile ndio ndoa, agano sasa linakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile ni kama umesaini agano. Na ile ni unasaini ni agano la damu. Na agano la damu kutoka sio rahisi. Unasemaga kwamba dhambi zote ni sawa mbele za Mungu, lakini dhambi ya uzinzi ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Inawezekana ni sawa, lakini dhambi ya uzinzi ni mbaya sana. Na ukiota ndoto umefanya uasherati au uzinzi, umefanya mapenzi, hiyo ni mbaya sana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakika ndio wanapoteza siku zao. Bwana Yesu asifiwe. Au wengine wanaanza kutoka damu kila muda yani, wakati sayansi haisemi hivyo kwamba unatoka damu kila muda. Hiyo tayari hiyo ni shetani ameshapitisha kitu yake kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ameshaweka kitu kwako ili mradi uumie, ili mradi uteseke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anapitisha vitu madhara mengi sana kwa watu. Pia kama unaota ndoto unafanya mapenzi, manake shetani ana madhara mengine ni kukamata uchumi wako. Anakuharibia uchumi wako. Uchumi wako unaanza kudorora. Ulikuwa na pesa nyingi sana, ulikuwa na mitego mingi, wengine mitego ya uchumi mingi. Wengine shangaa ulikuwa na kupu nyingi sana, unaanza kuuza.
anashambulia, anakuletea magonjwa kupitia ndoto, anakuletea mashida kupitia ndoto. Unaanza kuumwa, mara mwisho unauza kuku, unauza kila kitu nyumbani kwenu, wanauza hadi TV, wanauza mashamba, kwa sababu umeshaota ndoto ambayo shetani ameshaingiza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Umeshaota ndoto ya mahusiano, ndoto ya mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutamalizia kwa njia za kushinda hiyo roho ya ndoto ya mapenzi. Njia za kushinda hiyo roho ya ndoto ya mapenzi. Hizo njia unaweza ukazitumia kwenye ndoto yoyote ile ya ibilisi ambayo inakuja kukushambulia, kukupiga, kukuharibia, kukuchafulia. Hizi njia ambazo naenda kuzitaja ziko njia 6 tu ambazo nitaenda kwa haraka sana. Naomba sana uzishike sana, kwa sababu ni za muhimu sana na zitakusaidia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Zitakusaidia kwenye maisha yako ili mradi uje usiteseke na hizo roho. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza kabisa, kuwa serious na Mungu. Kama unaota ndoto kama hizo mbaya, ndoto za mapenzi, ndoto unafukuzwa na mbwa, unafukuzwa na nyoka, unafukuzwa na wachawi, unafukuzwa huko vitani, hakikisha unakuwa serious na Mungu. Unapambana, unakuwa serious na Mungu. Sio kwamba unaanza kulegalega, siku zingine unaenda ibadani, siku zingine huendi. Wanakuambia uende kufanya usafi kanisani, siku zingine unasema leo nimechoka sana, naenda kupumzika. Kwa hiyo inatakiwa ukae sana serious na Mungu. Neno la Mungu wanakuambia usome neno la Mungu, unaacha kusoma. Wanakwambia unasikiliza mahubiri sana, unaacha kusikiliza mahubiri, unasikiliza nyimbo za kina Zuchu. Kwa hiyo unatakiwa ukae serious sana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuwa serious kila muda, weka ratiba zako nzuri, kuwa serious na Mungu. Unapokuwa serious maana yake unajitenga na baadhi ya dhambi, unajitenga na dhambi ambazo wewe unazijua kabisa hii ni dhambi, unajitenga nazo. Unajitenga. Kwa mfano, ulikuwa unatukana watu ovyo, ulikuwa unaongea maneno yasiyo na maana, unaanza kujitenga nayo. Ili ushindane na hiyo roho, jitenge navyo. Unakuwa serious na Mungu. Yaani unakuwa umenyoka. Sio tabia zako mara hivi mara sijui umeenda disco wapi, mara umeenda sijui wapi, mara umeenda wapi. Inatakiwa uwe serious na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 8. Yakobo 4 mstari wa 8. Naomba mtu alisomee hapo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kila mtu awe amefika hapo. Kwa unakuwa serious na Mungu, serious. Unakuwa serious na Mungu. Sio kila sehemu, kila kona wewe unatajwa, unakuwa serious. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 4 ndio. Karibieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema karibieni Mungu naye atawakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine anasema hivi, Mungu akikaa upande wetu hakuna atakayekaa juu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimkaribia Mungu naye anakukaribia. Kwa hiyo Mungu akikukaribia, hizo ndoto hazitakufuatilia tena. Madhara haya ya hizo ndoto ambazo zimetumwa na shetani hazitakufuatilia tena. Na leo hii Mungu atazitoa hizo ndoto kwa jina la Yesu. Hazitakufuatilia tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa. Leo hii shetani hatagusa maisha yako kupitia ndoto kwa jina la